Yani katika watoto wajinga, Seven ni mjinga. Seven ni mjinga. Mimi si nilikuwa natoka zangu juu kiwanjani kwa nilikuwa na sila. Sasa kati natoka kiwanjani kule nikasema aje? Hapa ngoja nikamche kidogo ili tuangalie kama ile game tunaliangalia ama vile. Ndio. Nimemkuteti barazani kabisa barazani anachezeshwa makofi rafiki yangu na shemeji. Ah! Eh mwanangu kendi piga kishezo mpaka sasa mimi mpaka nikasema mapenzi bila ingilio. Ndio. Sasa mimi naenda kumtetea ya vipi? Seven sijui atakifa nini anakula makofi. Seven anapigwa. Akapigwa kweli mpaka nimeonea huyu mama. Na mkewe. Mpaka mimi nikasema jamaa. Maba wapi huo uzembe kwa sababu mtoto wa kiume unapigwaje na mwanamke? Ndio hicho nilichojiuliza mimi sasa hivi. Kwa sababu yani ulivoniambia roho imeniuma kiasi kwamba mimi ningekuwa wewe mimi nisingevumilia lile swala. mimi ningekuwa wewe nisingevumilia lile swala kwa sababu siwezi nikaona mtoto wa kiume anaonewa kama vipi. Niliwaza hilo, mimi nililiwaza hilo. Hilo nililiwaza kweli. Sasa mtu najiuliza kabisa, ulivoniambia najiuliza kwa nini mwanamke ampige mwanaume? Pale mtu unakuwa umeoa au umeolewa? Hata mimi nilifikiria hivyo hivyo. Hata mimi nilifikiria hivyo hivyo. Seven mjinga mimi kanikasisha. Mimi kama mimi huwezi kanikuta mke wangu ananionea. Huwezi kanikuta mke wangu ananionea hata siku hii. Makofi. Tu afanya mchezo. Na kuoneaje mtu hakika na kuoneaje? Wewe unakaa kabisa mtoto wa kiume unapigwa. Seven anapigwa. Anapigwa na mkewe. Hapo ana kabisa anakuja anatamba kijiweni na sisi anajiona yeye. Ehe, na ule usiwaambia maneno mengi. Mimi nimemwambia watoto hakika wanatoka mabuni. Wewe. Unakuja hapa unakaa unaongea umefua. Chezeshe tu. Brother. Oye. Ukubwa jalala ndugu yangu.